Okay, so sasa unataka kunikidnapped. Okay, nitakuja nayo haina shida. Fanyanga kazi mimi. So wewe ufanyanga nini ku survive? Video games. Video games as in? As in hakuna kitu important kwa maisha yangu kama video games. Dawn, we have less than 10 minutes. We need to get married now. Pasta? Now. Yeah, leo tuko hapa ku... Wait! Donovan, don't marry her, she's Vashita.